naibu wa rais, magari yenye mawaziri na ma-PS wanatumia, unapata waziri mmoja ako na magari 5. Karibu katika taarifa zetu za hivi punde katika Gashie Online TV. Jina langu ni Purity. Tarehe ni 28 mwezi wa Februari mwaka wa 2026. Taarifa tulio nazo ni kuwa Mheshimiwa Johana Ngeno Ole Kisiara, bunge wa Emurura Dikiril, amefariki dunia leo baada ya helikopta aliyokuwa akisafiria kupata ajali na kushika moto akiwa katika shughuli zake za kisiasa. Kwa mujibu wa taarifa, helikopta hiyo ilianguka dakika chache baada ya kupaa. Mheshimiwa alikuwa akisafiri pamoja na watu wengine kadhaa, akiwemo mpiga picha wake pamoja na wafanyakazi wake wa karibu na rubani. Viongozi mbalimbali wa kitaifa wakiongozwa na Rais William Ruto wametuma salamu za rabirabi kwa familia, marafiki na wakazi wa Emurua Dikir. Kufuatia msiba huo, Mheshimiwa Kisiara anakumbukwa kama kiongozi aliyepitia maisha ya umaskini mkubwa hadi kufika uongozi. Alizaliwa mwaka wa 1972 akifanya kazi dogo kusaidia familia yake kabla ya kusoma sheria na masomo ya kimataifa. Aliingia siasa mwaka wa 2007 na baadaye kuchaguliwa kuwa bunge mwaka wa 2013. Akachaguliwa tena 2017 na 2022. Alijulikana kwa kupigania haki za wananchi, kuboresha barabara, kusaidia elimu kupitia bursari na kusimama kidete kwa watu wake. Kifo chake ni pigo kubwa kwa jamii ya Bonde la Ufa na taifa kwa ujumla. Ni hayo kwa sasa, mengineo baadaye saa 3. Gashie Online TV. Jina langu ni Purity. Naibu wa rais, magari yenye mawaziri na ma-PS wanatumia, unapata waziri mmoja ako na magari 5 kubwa. Hata wengine wameacha magari, wameanza kutembea na juu, na hiyo yote ni pesa ya hawa raia. Kwa hivyo sisi tunataka kushukuru rais na tunataka kuambia rais reduce mpaka Passat. Kama waziri hataki kutembea na Passat, ajiuzulu aende nyumbani. Mkakuja bunge mkasema waja pia tutoe kitu kidogo kwa wajumbe. Mheshimiwa naibu wa rais, tulishukuru sana. Unajua kuna pesa mingi sisi kama wajumbe tunatumia kutembea. Kila weekend ukipiga simu kwa mjumbe, uko wapi? Anakuambia niko Singapore. Next weekend ukimpigia simu, uko wapi? Ako South Africa. Next weekend ukimpigia anasema niko America. Mnafanya nini? Benchmarking. Mheshimiwa naibu wa rais, hii kutembea nyinyi toeni. Tukae nyumbani. Kwani tumetembea, hata mimi mwenyewe nimetembea over 50 countries. Lakini ukienda Emurua Dikir hakuna hata kitu moja nimewahi toa huko nitengeneze Dikir. Dikir iko venye iko kwa minajili ya CDF peke yake. So hii mambo ya kutoa mambo ya matembezi kwa wajumbe toa. Sisi tukae nyumbani. Tukae na raia. Pomaliza hiyo pia Your Excellency mkasema 20 counties. Na tukashukuru pia tukasema tick. Hii matembezi ya governors. Hii matumizi ya, ukiangalia kwa list ya matumizi ya governor, unaona vitu mingi yenye haifiki raia. Tukasema tumeshukuru, toa hiyo. Hii matembezi ya MCAs, ati unapigia MCA Busiene, uko wapi weekend hii, kuja kanisa tuombe pamoja, anakuambia tafadhali niko Taki. Wengine unauliza hata wanaenda, ukipigia wengine Your Excellency wanakuambia ati tuko Russia. Russia, hata Kiingereza Russia haiko, Kiswahili haiko, Kikale haiko, na ukipigia simu FCS ati tuko Russia, FCS 15.
hakuna lugha, amuelewi hata hiyo lugha. So nyinyi toeni hiyo MCAs, MPs, governors, sisi tukae na raia. Na naamini ya kwamba Your Excellency mkitoa hiyo bilioni 360 yenye mlikuwa mnatafuta kwa hawa raia, hiyo pesa itapatikana without overtaxing hawa watu. Niliona yenye mlitoa, it was 176 billion. Endelea kutoa mpaka ijae 360, so that ile budget tutafanya ikuwe ni budget ya kazi. Ile pesa tutatumia ni ile pesa ya kazi, ya barabara, ya maji, ya stima. That is all these people want. Lazima tusikize ground. Na kwa ukweli hawa vijana wametuletea mpaka ground. Na hawa ni vijana wetu. You know, Your Excellency, walipovamia bunge, I was the last member of parliament to leave bunge, apart from Bishop Kosgei. I stood there taking videos, and the videos I took, Your Excellency, ilikuwa ya maajabu. Hawa vijana wetu walikuwa wameshika simu kwa mkono ya kulia, wakashika bendera kwa mkono ya kushoto. What do you do with that kind of people? That person is a patriot. Askari walishuta hawa mpaka wao wenyewe wakaniambia, mheshimiwa, tutoroke. We cannot kill these boys. They are our sons and daughters, and they are not armed. Bendera na simu. Kijana ameshika simu, ako live. Ako live. So hawa vijana wametufundisha kitu ya maana sana, kwamba lazima pia kama ni demonstration has to be